Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Life Changers, karibu ikiwa ni siku nyingine ambao Mwenyezi Mungu Baba mbinguni ametujalia neema na kibali cha afya na uzima. Siku ya leo nataka nizungumze jambo muhimu sana, na kwa asilimia kubwa linawahusu vijana, hasa wale ambao hawajapata mwenzi wa maisha, mke ama mume. Na swala hili limekuwa ni swala ambalo ni changamoto sana kwa vijana wengi. Wanashindwa jinsi gani ya kuweza kupata mtu sahihi, jinsi ya kupata mwenzi sahihi wa maisha yako. Labda tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anataka utambue jambo moja muhimu la kwanza. Ili kupata mwenza au mke ama mume sahihi wa maisha yako, Mungu anahusika kwa 100% na zaidi. Kwa hiyo katika swala hili lazima Mungu ashirikishwe ili kupata mwenzi sahihi. Ndio maana neno la Mungu hapa linasema Bwana Mungu kwa kuona kwake, kwa mfano kupitia mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adamu, kwa maana yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa na Mungu. Mungu akasema si vyema awe peke yake. Anahitaji mwenza. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu na ni mapenzi makubwa ya Mungu ya kwamba kila mwanadamu aliyemuumba awe na mwenza wa maisha. Lakini hapa pointi ambayo nataka ni kuelekeze, na ili ni la muhimu sana uweze kunisikiliza. Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa huyo anaitwa msaidizi. Kwa msaidizi ni Mungu anemfanya au anamwezesha kupatikana. Kwa hiyo ukijaribu kufanya wewe kama wewe, hautopata mtu sahihi pasipo kumuhusisha Mungu akahusika katika namna au lengo lako au maombi yako ya kupata mwenza wa maisha. Kwa pointi ya kwanza ambayo tunaiona hapa ni kwamba Mungu anahusika. Na kama Mungu anahusika, tunapaswa tuongee naye kwa njia ya sala na maombi zaidi. Muombe Mungu, naomba unipatie mwenzi wa maisha. Pointi nyingine, kuna vipengele muhimu hapa vya kuweza kuangalia ili uweze kupata mwenzi sahihi katika maisha yako. Na ili labda niseme wazi tu kabisa, katika swala la kupata mwenzi sahihi wa maisha yako, kuna vigezo muhimu viko kadha wa kadha, tutaweza kuviangalia. Lakini kigezo cha kwanza muhimu sana ni mtu awe peke yake. Tunaita single, uwe single. Na tunapozungumza kuwa single, atuzungumzi single. Unajua unaweza kupatana na vijana wengi sana, anakuambia mimi sasa hivi niko single, natafuta. Lakini single anaomaanisha ni single kwa jinsi ya kimwili. Tutambue kwamba hii ni science, kwamba mwanadamu ameumbwa kwamba kwa namna kuu tatu: roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwa single, atuzungumzi kwa jinsi ya mwili, lakini tunazungumzia kwa eneo la nafsi. Ani nafsi yako iwe single, nafsi yako iwe peke yake. Sasa nafsi haiwi peke yake kwa njia hii, kwamba mwanadamu anapokutana kimwili na mtu anakuwa ni nafsi moja na yule mtu aliyokutana naye kimwili. Sasa inategemea watu wangapi umekutana nao kimwili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye tunaweza kusema yuko single au yuko peke yake katika nafsi, ni yule mtu ambaye hajawahi kukutana kimwili na mtu. Sasa swali linakuja, kama umekutana kimwili, tafsiri yake kwamba nafsi yako haiko single. Yeyote uliyokutana naye kimwili, umeungana naye katika nafsi yako. Kwa hiyo kwa jinsi ya kimwili, kwa muonekano wa nje, ninapokutazama wewe uko peke yako, kweli uko single. Lakini uhalisia wa single kuwa peke yako si wa muonekano wa nje. Hapa ndipo Mungu anahusika, kwa sababu njia ya kuweza kurudisha
njia ya kuweza kurudisha nafsi yako kuwa single ni Mungu anahusika. Kwa kifupi, unahitaji maombi. Uweze kuombewa maombi ya kutenganisha nafsi yako na yoyote ambayo ushakutana naye kimwili. Na haya ni maombi ya kipekee ambayo unaweza kuombewa na mpako mafuta yoyote, na hasa yule aliyopewa ufahamu juu ya swala kama hili. Atakuombea, kwa sababu kukutana nafsi na mtu mwingine, hilo ni agano. Kwa lazima tutumie agano la damu ya Yesu katika maombi ili kuvunja na kukutenganisha katika agano ambalo umeingia. Hiyo ni ndoa. So tafsiri ya ndoa ni kukutana kimwili. Kwa unapokutana kimwili na mtu, unakuwa na ndoa na yeye. Na hiyo ndoa iko katika ulimwengu wa roho, lakini pia nafsi zenu zimeshikana. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuunganisha na mtu ukiwa katika hali ya ndoa. Kwanza lazima utengue ndoa zote, manake nafsi yako iwe huru, uwe peke yako, ndiposa uweze kupata mtu sahihi. Kwa hiyo hiki ni kigezo pia cha pili, naweza kusema muhimu sana, cha kuweza kuangalia. Lazima uwe single ili Mungu naye akupatie mtu single sahihi. Ndio maana tunasema kwamba jinsi ulivyo, namna ulivyo, utapata mtu wa namna hiyo. Kuna mithali ambayo unasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Yes. Ndio maana katika namna ulivyo utapata mtu wa kufanana na wewe. Lakini unahitaji mtu sahihi, mtu ambaye hatokuumiza kichwa, mtu ambaye hautojutia katika maisha yako. Atakuwa ni msaada kweli. Ani jinsi ulivyo, chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako, hatima, talanta, manake ni uwezo fulani ambao uko nao. Na katika talanta ambayo, au katika kila ambacho Mungu ameweka ndani yako, ndicho kitakachokufanikisha katika maisha yako. Kwa hiyo lazima upate mtu ambaye utaendana naye ili aweze kukusaidia, ili uweze kufanikiwa na kufanikisha kile ambacho kiko ndani yako katika mambo yote. Kwa hiyo napenda tuishie katika eneo hili la kuwa peke yako katika nafsi. Alafu wakati mwingine Mungu akitupatia neema, tutaweza kuendelea mahali ambapo tumeishia. Ni muhimu sana uweze kushare ujumbe huu ili wale wengine wote ambao unahisi wana struggle, bado wanahangaika katika kutafuta mwenzi. Labda umekuwa nao afu mahusiano yamevunjika, amekata tamaa, anaona kweli hakuna mtu sahihi katika maisha yake. Nataka nikwambie jibu lipo. Mungu ameachilia ufahamu huu, ameachilia neema hii kwangu, nami nitaweza kuiachilia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili nao wasiachwe katika mfululizo huu. Asante. Mungu akubariki. Asante.